Aikaria ya magitongero ni Juras Resuda mataririe gwikururia kwa uheani wa taito cia migunda hamwe na maratathi ma bata ma kwigwatira migunda kuma kuri ministry ya migunda ni undu umwe ucungiriirie andu megwatira icunji cia migunda na njira iria itagiriire. Nicholas Reruya augite makoretwo marigicirio ni nduma nene amu migunda iria magairwo ni aciari ao ni yambitie gwitahirwo ni andu matoikaine thina uria augite ungirehe ndugama na unene na muthia kwaya gutumuka bara. Kwa hivyo kama ni kuuza, wakati wale wanapata umiliki ndio wanafaa, wao wenyewe ndio wanafaa kuuza, lakini kwa njia hii yetu ya social, wazazi wale watoto ambao wamebaki hawahusishi. Mama ambaye amebaki baada ya mzee kufariki hawahusishi. Kwa hivyo tungependa serikali yale mashamba ambayo yalipotea kwa njia hiyo bila kufuata sheria lazima iangaliwe. Ng'ombe wamekufa kwa sababu ya kiangazi, imeenda na bandits. So watu bado hawana uwezo ya kulipa hiyo rate. Na hatutaki kupoteza hii mashamba yetu. Gethioro rikiria kirigicirio gai wa mugunda wae kama kiria magritha no irefati kugairwo makiria mai kari magana manana niguo nduri utumite magonmane haha itura-ini ria Ngirashi magietha kihonia mwingi uyu kiuga no thirikari mateithirie niguo mone utheri. Watu wameenda mara mingi kutaka kulipa pesa ya shamba lakini hawapati nafasi. Mara mingi wanaenda, mtu anaenda hata na elfu yote ile inafaa kama 150 to 200,000 mtu anabeba kwa cash, lakini hakuna account ya benki unapewa uende ulipie, hakuna paybill ya kwenda kulipia. Siku ya leo tunataka kuomba Mheshimiwa Rais akuje na kupitia kwa wizara ya ardhi, waketi na wenyeji wenye mashamba wasungumse na wajue vile tutalipa hiyo pesa. Aikaria ya maugite thigithigi cia mahinda kwa mahinda na itumite maremwo gukuria na gutheremia migunda yao amuo mageria kuhanda andu matoikaine makahanda cira igotine ndeto iria irehete gucoka na thutha kwa matura matiganite. Watu wa maofisi ya land wanashukua, they take advantage ya watu ambaye ni wafugaji. So wafugaji, hata sisi tuko na haki kisheria, hata kama tulikosea mahali tuko na haki tusikiswe na tuketi chini tujue namna ya kutatua hii shida. Kwa hivyo si naomba tuongezewe makatatu tulipe hiyo pesa, alafu serikali ichunguze hiyo kateli imeingia katika hiyo machamba iweze kuchukulia hatua, kwa sababu mahali naelekea sasa taleta mahasama kutoka wale ile wageni wanakuja kununua hiyo machamba, kwa sababu mtu hawezi kuja kununua chamba yako na ujausia na naendelea kuwa jirani yako. Hadwini ya Kameme TV kuma kaunti ni ya Laikipia, ni jitago Francis Mwangi wa Wawira.